hapa amekuwa akiandama Gen Z sana, wanaambiwa sijui nini nini, but nataka pia hawa vijana wenzangu ambao pia mimi ni kijana kama wao tujifunze mengi kutoka kwa mzee ambaye amelala. Sisi vijana tunatamani maisha ya haraka. Umeona mheshimiwa Sudi hapa amenua nini, unataka kuwa nayo siku hiyo hiyo. Umeangalia historia ya mzee, ni mtu ambaye alianza kufanya biashara ya mayai akiendesha baiskeli. Umesikia ameendesha baiskeli mpaka Kampala. Akatoka kwa baiskeli akaenda kwa lori. Akatoka kwa lori akaenda kwa railway kubeba na reli. Alafu ndio mnaona akapata mali yake. So sisi pia vijana tujifunze ku trust the process. Ukipata kitu kidogo kuwa mwaminifu, sukuma hapo na tusikue na wivu na mali ya watu wengine, na tukue wale watu waadilifu na Mungu atatupeleka mbele. Mheshimiwa PM, sisi kama Elgeyo Marakwet kwa niaba ya viongozi wale wa chini kama MCS na nani, sisi we welcome the broad based government. Anane picture. Sini ukweli. Sisi tumesema wacha viongozi wote regardless of where they come from in our country, wacha tushikane mikono pamoja tuhakikishe kwamba Kenya kuna amani, ndio wanabiashara wafanye biashara, wale ambao wanafanya ukulima wafanye ukulima, na kila mtu awe free kutembea Kenya. So sisi tumekaribisha serikali, na pia kwa hiyo safari yako ya kwenda AU kule Addis, sisi tunakuunga mkono 100%. Kuna tu kitu baba tunakuomba urekebishe kidogo. Unajua wewe watu wameshinda wakikuibia kura kila wakati. So mimi nataka ubadilishe agent. Naona umekaa na agent hapo mkarabati, tukuongezee wengine kidogo wachunge kura yako kule AU na mambo iende sawa sawa. Asante. Asante sana. Asante sana. Nataka niombe Mika Kigen, mheshimiwa.